Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma PPAA imewakutanisha wazabuni na taasisi nunuzi wa mikoa ya Ruvuma, Iringa na Njombe na kuwajengea uwezo kuhusu moduli ya kupokea na kushughulikia malalamiko na rufaa katika mfumo wa NeST. Mafunzo hayo yamefanyika kwa nyakati tofauti katika miji ya Songea na Iringa ambayo yamewahusisha wazabuni, wataalamu wa ununuzi, sheria, tehama, makundi maalum yakiwemo wanawake, vijana, mafundi, wazee na watu wenye mahitaji maalum. Akitoa majumuisho ya mafunzo hayo ya siku 2 kwa wazabuni na taasisi nunuzi wa mikoa ya Iringa na Njombe, meneja wa usimamizi wa rufaa na sheria PPAA Bi Florida Mapunda amesema. Mheshimiwa Katibu Mtendaji, washiriki hawa ambao wametoka katika mikoa ya Njombe na Iringa kwa pande zote mbili za taasisi nunuzi na wazabuni ni washiriki wanaojua masuala ya ununuzi wa umma, wanajua mfumo wa NeST, wanajua sheria. Wametufanya tumeweza kubaini baadhi ya changamoto mbalimbali katika mfumo wetu. Moja kati ya changamoto tulioibaini kupitia majadiliano tuliokuwa nayo na washiriki, na wao watasema, tumeweza kubaini kwamba katika yale malalamiko ya lower level, ile app inayotumika kwenye lower level na ile app ya NeST kwa ujumla haina eneo la uwasilishaji wa malalamiko. Ni kitu ambacho tumekipokea positively na tutakiwasilisha mbele yako kwa ajili ya hatua zaidi. Lakini sambamba na hilo, tumeweza kupata maoni kuhusiana na fees ama ada za uwasilishaji wa maombi na hata uwasilishaji wa rufaa. Tumepokea maoni yao, tutayawasilisha kwako kwa namna yalivyopendekezwa. Si ndio ndugu washiriki? Au nimejitungia ya kwangu? Nimesema kwa niaba, si ndio? Asanteni sana. Mheshimiwa Katibu Mtendaji, tumekuwa hapa tangu siku ya jana na leo, na katika kipindi hiki tulichokuwa hapa tumeweza kufundishwa na kuelimishwa juu ya mada mbalimbali, ikiwemo mada ya ujumla inayozungumzia haki ya mzabuni kuweza kuwasilisha rufaa kama ilivyo katika sheria ya ununuzi wa umma, lakini namna ambavyo taasisi nunuzi wanaweza kushughulikia malalamiko ya wazabuni na pia kushughulikia rufaa. Lakini sambamba na hilo, tumejifunza namna ya kufanya majadiliano. Tunayawekaje majadiliano yetu katika mfumo wa NeST? Taasisi nunuzi zinawezaje kutoa mikataba, kufanya upekuzi na zoezi zima la utiaji saini wa mikataba kwa pande zote mbili, upande wa taasisi nunuzi na upande wa wazabuni. Lakini pia hatukuishia hapo, tuliendelea kujifunza mambo mbalimbali yanayojitokeza kwenye michakato yetu ya ununuzi wa umma ambayo yamekuwa yakisababisha malalamiko na migogoro ya mara kwa mara. Mheshimiwa Katibu Mtendaji, darasa hili lililoko mbele yako limeweza kushiriki kwa kiasi kikubwa katika mada hizi zilizowasilishwa, na kwa pamoja tumeweza kujifunza na kushare uzoefu. Mheshimiwa Katibu Mtendaji, mimi naomba tu niseme, kwani watu watasema wenyewe nisiseme sana, lakini niseme tu kwa yale machache tuliyoyasikia kutoka kwao. Washiriki wametuhakikishia kwamba mafunzo haya yameweza kuwa na manufaa na yatawasaidia katika kutekeleza majukumu yao. Hivyo Mheshimiwa Katibu Mtendaji, kwa niaba ya timu nzima ya wawezeshaji, ninaomba tuwashukuru washiriki. Wamewezesha mafunzo haya kuwa na ufanisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Naye Bwana Danford Mfikwa ambaye ni mmoja kati ya wazabuni walioshiriki mafunzo hayo kuhusu matumizi ya moduli ya kupokea na kushughulikia malalamiko na rufaa kupitia mfumo wa NeST
ameishukuru PPAA na kusema kuwa niwashukuru sana ndugu washiriki, baada tu ya kusikia tangazo la mafunzo haya, mmeitikia kwa wingi huu ambao unauona sasa. Mafunzo haya yasingekuwa na maana kama wangeitisha halafu tusingekuja, wangejisikia vibaya walioandaa mafunzo haya. Lakini pili, ni washukuru kwa namna toka jana mpaka leo kila mmoja alivyoshiriki kwa nguvu zote, tulivyoshirikiana na wawezeshaji wetu. Kwa kweli mimi nimefarijika kwamba kumbe mkoa wa Njombe na mkoa wa Iringa tulikuwa tunahitaji mafunzo haya hata kabla ya jana, tulikuwa tunahitaji sana. Lakini kija ni washukuru ndugu wawezeshaji wetu, nadhani mliona jinsi tulikuwa tukiwapashia hata kabla hamjasema pasha, lakini tayari watu wanapiga makofi tunapofika mwishoni. Hiyo ilidhihirisha kwamba mlitendea haki namna ya kuwasilisha, na kwenye hizo fomu zetu za tathmini mtaona haya ninayosema, mtashuhudia huko. Nilikuwa napita haraka watu walioandika nano 5 4 5 4 5 4. Hii inadhihirisha kwamba mafunzo haya yamekwenda vizuri. Nikirudi kwa katibu, tunakushukuru sana kwanza tufungulia jana na leo kuja hapa kwa ajili ya rasmi kuhitimisha kama sio kwa jeshi. Asilimia kubwa ni kuwasikia sana na mafunzo haya mazuri sana, lakini muda mfupi. Kwa siku nyingine kama ni ombi letu, tunaomba muda angalau hata kama ni kwa siku 3 sio mbaya. Nikija kwenye mada wanasema mambo mengi na mimi napita huko. Niseme mimi binafsi kama mzabuni nilikuwa nasikia PPAA. Kumbe tunapokuwa na maumivu tunachochea ambacho tumejifunza sasa, namna huko nyuma malalamiko tulikuwa tunapeleka kienyeji sana. Kumbe kuna utaratibu, unaanza hapa unakwenda hapa unakwenda hapa mpaka mwisho haki yako inasikilizwa. Kwa hiyo mimi nishukuru kupitia mafunzo haya. Kwa kweli PPAA, tanisamehe maana kutamka nimeanza jana. Kwa hiyo nishukuru kwamba tumejua mambo ya malalamiko kabisa. Sisi kama wazabuni tuna mambo mengi sana ambayo kimsingi tunakutana na changamoto kwenye hatua mbalimbali za mambo ya tenda, kwenye kuomba, wakati wa utekelezaji wa tenda, mpaka na wakati wa malipo. Tumesikia watu wanalalamika mpaka leo hapa wazabuni wamefanya kazi mpaka leo hawajalipa, lakini yote tumeyajadili hapa. Mengine tumejibiwa, mengine yamechukuliwa kupelekwa kwenye mamlaka mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba haya yote walikuwa wanasema yanaenda kutendewa kazi. Lakini kipekee somo la leo mwishoni hapa ilikuwa ni ule msumeno kwamba ukienda unakata, ukirudi unakata. Ndio somo la leo, kwamba tumejifunza nini kutokana na rufaa zinazokwenda PPAA, zile rufaa zile. Kumbe wenzetu wamechambua kwamba taasisi nunuzi ina matatizo, wazabuni wana matatizo. Yaani kumbe si kila mmoja na changamoto zake. Tumezijadili hapa ambazo kimsingi zinakwenda kutujenga namna kufanya. Tumezoea sisi wazabuni kila kitu tunamlalamikia tu mwajiri aliyeleta tendo, tunamlalamikia. Kumbe na sisi tuna matatizo yetu, na mengine taasisi nunuzi inasababishwa na sisi. Kuna mahali watu tunakosea au tumewaruka kwenye taratibu za kuomba tenda, na taasisi nunuzi nayo yenyewe inakosea, unakuta baadaye inaingia mgogoro. Lakini kupitia semina hii nadhani tumeelewa. Mimi ni mwalimu, msiponiangania maji nitaendelea kuongea. Naomba niishie hapa. Asante sana.